Eiraka vibes with me, myself, Dr. Bidero, Brown Star. Will you watch? You are no, this is a Chamalonga. Eka, aha, a holy Korea. Wonderful. Aha. Hati we, iwe jasu no yonjero kacheka. Iwe no yonjero kacheka hakache. Kacheka, hakacheka, kacheka, aha. Aho chino mri italo, teno asai delji. We are checking microphone, nenu wa yutu kutancho kari ya shemeleza. Mwa soma, isho tu kambia mazira gauli yo dijo ha. Azo kia ready, otakaga mbite matemele. Diga yo, mumbero mzindaro, ahaboku moku nongu ajanyenka. Abaza tugambere akando turi kiriza bera amanyango DJ wogu yashire obuchivuro ningashi omusibe bi heroze kwa mayira kabwe oyee yo mwari wani kurizira kareche tingwe na mambinge zina anjo mishi mishi sada mda ikuda ushata kwa katakeja nini pese mlingo mwa kwa pene kuti mogai na kwa kwa pene kwa katakeja mwage janda kichesho mnyano wanje kare ee ramusi haba mabara chile utaka na mchize aha yeto turi chile Chinana na mwenye nchi kama shaji wazeri kwa maisha kwa radio, ujulote uvagambe kilivya etiga, umuchu kachenda chik. Mwenye nchi wana wajeri Ishongororo ni njia kwa chida aida kwa radio, tuya paka kiu hii ni, paka kiu kwa dunisi, ida kwa radio ni kumanisha mji ya polisi ya Ishongororo ni nyamalungi, kandi kumanisha mji ya polisi ya talent show, wapo ni yangu Ishongororo, wengine ni Ishongororo ya we, wengine talent ya we, ni kumanisha mguvasi kuisha. Sure. Hello.